Unapoingia katika mkoa wa Lindi, kabla ya kuingia ndani ya mji, hapa katika soko maarufu linalofahamika kama soko la Fisi, basi utakutana na sanamu kubwa la mnyama wa kale anayefahamika kama dinosaria. Nyuma ya muonekano huu kuna historia kubwa ya wanyama hao walioishi miaka zaidi ya milioni 100 iliyopita kabla hata ya binadamu kuwepo duniani. Dinosaria ni viumbe ambao waliishi duniani miaka hiyo ya mingi zaidi iliyopita. Kwa mfano katika eneo letu la Tendaguru yalipatikana masalia ambayo ni takribani yana umri takribani miaka milioni 145 hadi 150. Sehemu zingine ambazo zilitoa hayo masalia ya dinosaria kwa hapa Tanzania ni sehemu kama Songwe na Nyasa, lakini hayo maeneo yalikuja baadaye sana, lakini hata baada ya kugundulika kwake hayo masalia yaliyopatikana katika maeneo hayo hayana upekee kama ambayo yanabebwa na eneo la Tendaguru. Mkoa wa Lindi si tu historia ya korosho na bahari, bali ni ardhi iliyowahi kuwa nyumbani kwa dinosaria waliotawala dunia. Dinosaria huyu ni mojawapo wa dinosaria ambao walipatikana katika eneo la Tendaguru, ambalo eneo hilo linapatikana katika mkoa wetu wa Lindi, wilaya ya Lindi. Upekee wake ni kwamba baada ya kupatikana masalia yake na kuunganishwa, ile skeletoni yake ndio skeletoni yenye urefu zaidi barani Afrika na hata duniani. Mabaki ya dinosaria hawa ambao walifanyiwa utafiti katika kipindi cha utawala wa Ujerumani na kisha kusafirishwa hadi nchini Ujerumani na kutengeneza skeletoni ya mnyama huyo ambaye kutokana na uzito wake alisafirishwa na mamia ya Watanzania. Katika kile kipindi cha utafiti wa madini ambao ulikuwa ukifanywa na huyu Mjerumani ajulikanaye kwa jina la Bernhard Settler, basi wale wenyeji walitumia kama fursa ya kuja kumpa taarifa ya kwamba kuna na hiki kipo katika maeneo haya na hatukielewi. Viongozi wake waliweza kuleta wataalamu wa arkeolojia katika eneo la Tendaguru, na kufika pale ndio wakaanza tafiti ya ufukuzi wa masalia haya ambayo ilianza rasmi mwaka 1909 mpaka mwaka 1913. Na baada ya hapo masalia haya yaliweza kusafirishwa kutoka katika eneo la Tendaguru mpaka pwani ya Lindi. Takriban zaidi ya watu 400 walishiriki katika usafirishaji huu, ambapo mifupa hii au visukuku hivi viliweza kufungwa kwenye vikapu ambao vilitengenezwa kwa mianzi na kufunga na kamba za asili. Upekee wa dinosaria hao waliopatikana katika mkoa wa Lindi uliuvutia mkoa huu kwa kushirikiana na Makumbusho ya Taifa kuamua kujenga sanamu kubwa ambalo linatumika kama utambulisho wa mkoa wa Lindi. Katika kutakiwa na serikali kwamba kila mkoa angalau uwe na nembo mahususi ambayo inautambulisha mkoa husika. Tuliangalia sisi mkoa wetu ni mashuhuri na ni katika mikoa mikubwa inayolima korosho, na tunalima vile vile ufuta, na tuna mbuga ya wanyama, tuna mambo mengine ya kihistoria, lakini tulikuwa tunalitazama jambo ambalo pengine tukiliweka litakuwa ni la tofauti ukilinganisha na mikoa mingine. Kwa hivyo ndivyo jopo la mkoa kwa kushirikiana na viongozi wetu, kwa maana ya viongozi mkuu wa mkoa na makatibu tawala na wakuu wa wilaya, tukaamua kwa pamoja kwamba hii nembo ya huyu mjusi anaweza kuwa ni alama peke yake ambayo ukiiweka tu mtu anajua kwamba hii ni mkoa wa Lindi. Tunadhamiria kutangaza utalii wetu hasa wa maeneo yetu tulionao ya kiutalii, lakini pia eneo ambalo alitoka huyu mjusi wa kale. Je, wananchi wanazungumziaje kuhusu uamuzi huu? Nchimbi Rashidi Omari, mkazi wa Lindi Manispaa hapa mjini, tunashukuru wameliona hilo na kutuletea sanamu ambayo inatuendeleza historia sisi kama wananchi wa Lindi. Kwa jina naitwa Abdalla Hassan Malinda. Kutokana na huyu mjusi katika kuwekwa hapa, kwanza tuna ufahari mkubwa sana kwa sababu kuna vizazi ambavyo walikuwa wajui, tunapata tu historia kipindi hicho na tulikuwa tumjui upoje. Sanamu la dinosaria linaendelea kuwa moja ya vielelezo vinavyoikumbusha jamii kuhusu historia ya eneo la Tendaguru mkoani Lindi, lakini dunia kupitia mabaki yake yaliyounganishwa na kuhifadhiwa katika makumbusho ya asili ya historia huko mji wa Berlin nchini Ujerumani.